kama mtu anafikia miaka 40 tayari age kubwa, kwa hiyo unatakiwa ujiheshimu, ujistiri. Mambo ya kuonesha vitovu makalio, sasa pale unajiuza ama? This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo. Maana inakuwaje namna ile? Labda anapiga picha za pengine anataka matangazo pengine. This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo. Ni kweli wala si uongo. Wewe mama mkwe mzima, yani umeyaweka mapaja makalio, umeweka kila kitu mbele ya mkweo. Mkwe sikutamani tu. Na mkwe anaweza kageuza kibao pale. This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo. Kwenye hilo, kwenye hicho ulichokiongea, pia unaiona, unaiona mahusiano ya mwanao mzuri Paula na Mario, pia kwa jinsi ambavyo, kwa sababu inaonekana kama ndo kapo namba moja ambayo sasa hivi imeshika mitandao pia ya kijamii. Pia unawaona pia kukitokea hayo mazonge kutokana na haya ambayo umetuambia. Yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha. Kusema kweli, pale mimi sioni kitu. Sioni kitu mbele yangu, sioni. Labda Mwenyezi Mungu anajua, lakini mimi sioni kitu pale. Sioni kwa sababu yani kuna vitu ambavyo mwanamke ambaye yuko na mwanamme, mtoto mwenye heshima na adabu, hawezi kutoka namna ile. Huwezi kutoka ukajianika, ukaweka yani mwili wako wazi kwa uonesha, yani ukafanya vitu vya ajabu. Yule kama inategemea atakuwa mumewe, basi yule ni boyfriend. Labda atakuwa boyfriend maisha yake yote. Maisha yake yote awe boyfriend, lakini kuwa mume na maisha yale. Tusubiri tu. Ndio maisha ya wasanii, mama love. Ndio mwisho wake ndio yanavunjika vibaya. Kwa sababu wao wameuweka usanii mbele. Sasa ndoa haitaki usanii. Ndoa inataka ndoa, inataka heshima, utulivu, ustaarabu. Mke wa mtu ujulikane, mimi mke wa mtu na heshima na adabu. Lakini mke wa mtu leo mitandaoni kutwa saa zote uko wazi wazi. Uko wazi wazi saa zote. Sasa anaweza katokea mwingine akakutaka vile vile na ukamkubalia. Kwa sababu umeshajiweka wewe ni mwanamke ambaye una mtu, lakini mtu yuko mitandaoni na wewe uko mitandaoni. Kwa hiyo wewe mtu wa mitandao tu. Kwa kwanza mwanamke na mwanamume ambaye wanatakana kuoana, kuna vitu wanawekeana mipaka. Wanakuambia mimi utaingia kwenye mtandao kwa kazi, sio vitu vingine, sio kujiposti uchi, sio kujiposti hivi, kujimanua manua, kujifanya sio. Kujichezesha chezesha, kujikatisha viuno sio. Hapo utaingia mtandaoni una kazi, umekaa kwa utulivu, kwa heshima na adabu basi. Zaidi ya hapo nipo jambo linalotokea. Kutoka kwa DC wa Instagram Mwijaku anasema siku ya jana tu nadhani kwamba mimba ya Paula imeharibika. Mama Lavu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano, unayafahamu vizuri masuala ya mapenzi. Kwanza tuanzie kwenye chanzo na tatizo mara nyingi linalosababisha kuharibika kwa mimba, lakini hili pia la mwanao Paula kuharibika kwa mimba umelipokeaje? Kwanza mimi hata sijui kama Paula ana mimba. Paula alikuwa na mimba? Jana Mwijaku anatuambia hiyo. Mimi sijui, wanajua siri yao, wanajua wenyewe. Inawezekana pia kweli alikuwa nayo mimba, pengine imeharibika, ilikuwa sio riziki yake. Kama kukaa mimba itakaa. Na kama haijakaa sio riziki yake. Kusema kweli mimba inategemea. Mwanamke ukiwa unatumika sana, kizazi kinalegea. Kizazi kinalegea, kwa hiyo mimba haziwezi kukaa. Lakini kwa Paula bado mdogo sana. Sijui kama katumika au hajatumika sana, lakini kwa yeye mimba anaweza kushika na akazaa. Kwa sababu hajafika age kubwa ya kusema yani yeye asipate mimba na akazaa, haiwezekani. Atazaa, labda kuna kitu kilichomtokea, pengine mshtuko, hatuwezi kujua, ndio wao hasidi pengine umepita. Manake juzi kati niliona kama wako kwenye boti, mashamsham kibao, yani vitu kibao, kwa hiyo kama vile vitu kama vile. Ndio uhasidi wenyewe. Kama vile mama yake kavaa kichupi, haya hebu niambie. Kuna ustaarabu. Wananchi wanasema Mario ndo mwanaume wa kwanza kumuona mama mkwe wake akiwa na kichupi. Ni kweli wala si uongo. Wewe mama mkwe mzima, yani umeyaweka mapaja makalio, umeweka kila kitu mbele ya mkweo. Mkwe sikutamani tu. Na mkwe anaweza kageuza kibao pale. Akasema mtoto hata mtoto msi mtamu kama mama yake. Mama mtamu kuliko mtoto, anaweza, kwa sababu wanaume ni wanyama. Wanaume baadhi yao wengi wanyama. Anaweza kama change kibao ghafla pale. Au hii pia inaweza kaleta majibu ya kile ambacho tuliwahi pia kukizungumza kuhusu Harmonize, kusemekana kwamba aliwajumuisha. Pia inawezekana. Lakini niliona kuna kipindi kimoja Kajala kasema, alizungumza mpaka nilijisikia vibaya niseme kweli.
alisema watu wanavyosema kuwa Paula katembea eti ana comment akiona Paula inamuuma sana. Jamani, kusema tuseme ukweli, yule ni binti bado mtoto, akili yake bado haijamachua, yani haijakuwa kama watoto wengine. Na yule mama yake si anamuona yuko hivi yuko hivi, kwa hiyo yule anafuata ule ule mwendo wa mama yake, ila yeye yule bado mtoto, na wanavyomwambia hivyo katembea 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 inamuathiri kweli hivyo. Watu hawajui kuwa kitu kibaya kinaathiri mtoto. Mimi pale namtetea Kajala, niseme ukweli, kwa binadamu wa kawaida usiwa unasema madhaifu ya mtoto wa mwenzio sana kupita kiasi. Usiwa unasema kama vile hasa kusema kuhusu kutembea na Harmonize. Mimi siku zile nilisikia, lakini kwenye roho yangu ilikuwa inanipa hivi, inawezekana kweli hichi kitu? Lakini kwa ushetani wa wanaume wanaweza, ila yule kama Harmonize aliweza, basi itakuwa ni ushetani wake. Lakini yule bado ni mtoto, kwa hiyo zile comment zinamuumiza, na athari za comment Paula atakuja kuziona baadaye akishakuwa mtu mzima, akishafika age fulani. Unajua, unajutia yale matendo uliyoyafanya yote. Ndio maana sisi Waislamu unakuta mwanamke akishakuwa age fulani kutu anasali, anatubia yale ya nyuma aliyoyafanya hivyo. Hey, anakumbuka mpaka analia. Analia, unakumbuka moja moja ulilolifanya, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Yani kuna ujana na utu uzima. Na niwaambie Watanzania wenzangu, mtu unapomsema mtoto wa mwenzako tena kwa vibaya, mimi nasema, lakini huku nasema kwa kufahamisha, kwa elimu, kwa kusomesha, lakini sio unaenda kumwataki moja kwa moja, unamtumia na comment kabisa, wewe umefanya hivi, umefanya hivi. Yule Paula bado mtoto mdogo sana, yani kwangu mimi yule hata sio mtoto. Atakuwa karibu atafikia na ujukuu. Japo kwa sijafika anakuwa na mjukuu kama yule. Lakini katika tuseme ndugu zangu kama dada zangu watu wazima wanishapata wajukuu kama wale. Kwa hiyo na mimi ni wa kwangu pia. Kwa hiyo tusipende sana kumwataki mtu direct, yani. Pale pale umemwendea kwenye komenti yake, umemwambia hivi hivi. Sio kitu kizuri. Tujifundishe kusema na maneno mazuri. Mabaya yawepo, lakini mabaya ya kufundisha, sio mabaya ya kuwepo ya kumdharaulisha, yani ya kumfanya mtu asiinuke, asisimame, akaona tu kila siku mimi nikisimama nitaumia. Haiwezekani. Yeah, mama love, tumalizie hapo kwenye hilo. Picha ambayo imezua gumzo ya Kajala akiwa na nguo ambayo wengi hawakupendezwa nayo, na wakachukulia hivyo kwamba mko wako kweli anakuona katika hali ile. Auntie Ezekiel ile picha aliposti, lakini katika kauli yake anasema kwamba alichagua ile picha kwa sababu maalum. Moja ya sababu yake anasema walitaka waonyeshe watu ambao wanasema wao ni mabibi kwamba mabibi wako vizuri. Yani ndio ni mabibi, lakini bado wako sex. Kwa binti yako kama Auntie Ezekiel pia kutoa kauli kama hii na kupendezwa na picha ya aina ile, pia kwako unaichukuliaje? Auntie Ezekiel amezungumzia kile ambacho ni utashi wake. Mimi sijakataa alivyozungumzia. Yuko sahihi katika kauli kama hii? Kauli yake yeye yuko sahihi, mimi siko sahihi. Mimi kwangu hayuko sahihi, kwa sababu kama mimi, mfano mimi bibi, tena bibi zee hasa, afu leo hii muende mkanione nimeweka kichupi, nimejitundika, nimeweka mapaja yangu na kitovu nakionesha, hebu niambie dunia itakusimamia vipi? Kuna vitu vina limit, kuna vitu vina mipaka. Ule utoto wache wafanye watoto vitu vile, lakini sio sisi watu wazima. Mimi nishafika age kubwa, lakini wao pia tayari wako age. Kama mtu anafikia miaka 40 tayari age kubwa, kwa hiyo unatakiwa ujiheshimu, ujistiri. Mambo ya kuonesha vitovu makalio, sasa pale unajiuza ama maana inakuwaje namna ile? Labda anapiga picha za pengine anataka matangazo, pengine picha za matangazo, hatuwezi kujua, labda akapata matangazo ya majuujuu huko ya kufanya mapicha ya kina Kim Kardashian. Unajua kuiga pia kubaya. Kweli kasema mwenyewe, kwani umri unanisaidia nini? Unasaidia nini kuwa mtu mzima? Mtu mzima akili, mtu mzima fahamu pia. Kuna leo na kesho pengine ilikuwa ije brandi kubwa zaidi kupe ya heshima na adabu. Sasa watu wakisha kuona namna ile hawezi kukupa hiyo hicho kitu cha kufanya, anaona huyu anaharibu. Lakini pia kwenye mtazamo wa watu serikalini, watu wanakuona, yani nchi yako unaidhalilisha, nchi yako unajionyesha kuwa wewe uko hivi, sio vizuri. Niseme ukweli, sio vizuri. Siku hizi watoto wetu wanakwenda pabaya sana.
sana sana. Kwenye maisha yao yanayoendelea ya Kajala na mwanae Paula, unahisi pia kwa experience yako, maisha ya mtoto kukua katika malezi ya mzazi mmoja huwa mara nyingi pia ni kichagizo cha haya ambayo yanatokea kwa mfano akina Paula? Ndiyo. Mtoto wa kike kama asipokuwa na kauli za baba yake na hekima za baba yake, mimi watoto wangu nawalea mwenyewe mpaka sasa hivi, lakini nawasukuma kwa baba yao. Kila mara kama hapa tumehamia hapa Ilala, namwambia mtoto wangu wa mwisho, mpigia babako, mwambia tumehama, yani vile awe karibu. Hujamuona babako, umemuona babako, umekwenda kwa babako, mimi hapa ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo kukiwa na communication baba na mtoto wake na mama na mtoto wake, akili inakaa vizuri. Lakini ukiwa mzazi mmoja tu, ndio wewe tu kwa watoto wako, basi watoto akili haikai sawa. Haikai sawa kabisa. Pale baba angesimama kama baba, lakini nadhani P Funky hataki kujiingiza katika lile. Hataki, naona kajiweka pembeni sana. Lakini kama yeye baba kidogo angekuwa na kauli ya mtoto wake, angekuwa anazungumza naye, yule mtoto pengine asingekwenda pabaya zaidi. Angesimamia pale pale alikotokea, angesimamia pale pale, angeishia pale. Angekuwa anakuwa naye kila wiki, anamwambia mwanangu dunia iko hivi iko vile. Lakini kama mtu ulimpata studio, kwa hiyo mambo yanakuwa ya studio hivyo hivyo. Like studio. Ndio.